shika so shika imati shika mana shika ikitu kuzokuza hivi hata ni darere hata ndo ni kufilu mi sikuja hapa kulalisha ama wadhani huko kwetu sikuwa na kitanda ya kulala unajua ni vile huko na vile huko siko kwani lazima uinformiwe bro sinikuja hapa hii mali utandike bro nimekuletea hii mali utandike hadi kesho nikiamka nishindo kutembea sawa ama unadai aje nikaa mtu nikuje juu ama nikaje leo hadi hakuna hiyo leo tunakuna dogi peke yake na hadi sijali na ngozi usikia hadi simangi ovangi ngozi situmiangi hizo vitu tuanza aje tuanze unataka gani unajua si kuja hapa kwa first time yao ama niende? Huku unajua ni vile ulilala. Kwani lazima ni kuinform huki niita hapa sleepover nilikuwa nimekaa mkutu. Huku umejipanga. Tunaanza na hiyo. Gani?